Uyopo yanitoka sasa hivi kamboza mwana ujue. Wewe sikiliza kwanza, hivi wewe konda daladala mpiga debe au vipi? Mbona unashinda kugolea alafu una kitambi na wale mnazungumzia habari ya nini? Sababu issue zetu ile pamoja sana kwa sababu ile mambo yetu nini debe. Bunge tunazungumzia bunge. Wewe jambiwa mada. Mnaongea habari ya bunge. Anatudondoshaga sana nyentanyento mshikaji. Eh. Aha. Faida ya bunge amna. Ngoja kwanza. 1 2 3 dona. Sema sasa hapo kamposa mwanangu. Hivi kama mtoto wa chupa yani. Kwanza bungeni bwana hamna faida yoyote. Zaidi ya faida ya bunge kama kitambi unaenda kufuata kitambi. Mimi kitambi ninacho kwenye daladala. Yaani kama kiopo sehemu hivi lazima majirani wajue nini kutokana na zile vurugu zake. Bona. Bona. Hapo kuja kuzikatia kwenye sala bungeni watu wanafuata viwalaza. Mimi sina kiwalaza. Hapo bungeni kule watu wazima. Alafu kitu kingine huyu jamaa nani? Ana vurugu vurugu kama funza hivi. Au gorogoja. Kwa hiyo tustaigie ya vijana kama sisi umbile wadogo wadogo. Yani kitu kubwa zaidi mshikaji yupo strong yani kama mlima longolongo ngolongolo nini? Ndolo. Oh mama ukaka zali usiku. Ni bunge mimi fikiri nazungumzia maswala yale madalala mapya. Na nitolea labda chisa mayai. Amie bwana huyu mtu yuka mposo huyu. Au Volkswagen. Mimi kwa kweli alichokizungumza pale hata sijaelewa. Baada dada anaweza kaninginia mimi mwenyewe ambaye mnaletea mpi. Kwanza yeye mwenyewe jinsi alivyoingia pale mbele kwa vurugu. Kamposo long so. Hey! People, hey, sala. Ai! Utasema mtu kakimbizwa na ngambo labda alikuwa anajisaidia mferejini. Hey! People. Alafu vile alivyo mfupi kama glasi ya gongo misi. Yaani hata mnaletea maswala bunge, mimi bunge nitaongea nini? Sasa maswala bunge mimi. Lakini kitambi kweli songonjwa yule mwana yule. Bwana mimi nikonda kama conductor daladala mkizungumza maswala ya daladala. Kamposo naye. Manjani madam, mimi sipo bungeni bwana. Daladala tu nasikia na hajua mimi. Yaani huko alikukurupuka kakurupushwa utasema kwamba labda si muizi si kitu gani mimi sijamuelewa bado. Hey!